Mimi biashara yangu nimeanza kuifanya baada ya mradi huu kufika. Nilianza katikati ya mradi wa kwanza ulioanza. Na kikubwa sana kilichonihamasisha mpaka nifanye biashara ni ile kujua kwamba mipaka haina changamoto kubwa kama tulivyokuwa tunajua, tulivyokuwa tunaambiwa kwamba ilikuwa ni njia rahisi au ilikuwa ni njia rahisi nataka tuitumie tu kuvuka mipaka. Kwa mfano labda kupita boda, tulikuwa tunajua labda unatakiwa kulipa ushuru mkubwa sana. Kumbe kwa mfanyabiashara mdogo mzigo wako chini ya dola 200 unaweza kuvuka pasipo kulipa chochote kwa kuchukua tu fomu na kuvuka. Kwa hiyo nilipopata mradi kwa mara ya kwanza walituwezesha kwa kiasi, nikaongeza na kile nilichokuwa nacho nikaweza kutoka na kufanya biashara. Kwa kweli kwa upande wangu mimi sina changamoto ninayokutana nayo kwa sababu na beba mazao yangu, si mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo biashara yangu ni ndogo ndogo. Kwa hiyo wakati napita pale kuna baadhi ya vitu vichache natakiwa kufuatilia, kwa mfano na pasipoti, uwe na namba ya NIDA ili kuweza kuvuka mpaka. Pia mazao yangu hayako juu ya dola 2,000. Kwa hiyo sina changamoto yoyote, kwa kweli navuka mpaka vizuri, nafika sokoni nafanya biashara yangu vizuri. Kwa hiyo elimu ya fedha imenisaidia, kwanza kabisa imenisaidia kutunza kumbukumbu za biashara yangu na kujua namna ya kuchanganua faida na hasara, na pia imenikuza kutoka level ya chini kuna level ya juu, maanisha kwamba nilikuwa ninafanya biashara pasipo kurekodi, na nilikuwa wakati mwingine siwezi kujua hasara, faida, nafanya biashara kwa mazoea. Lakini baada ya kutoa elimu ya pesa, kwa kweli nimejua kwanza kuheshimu faida, kuheshimu mtaji na pia kuendelea zaidi na zaidi. Pesa zangu sana natumia kwa njia, nahifadhi kwa njia ya vikundi. Maana hata mtaji pia tunapata kwenye vikundi. Kwa hiyo wakati naenda sokoni, ile faida nayoipata nakuja kuweka kwenye vikundi. Inanisaidia kukua na pesa kule kwenye vikundi. Situmii njia nyingine. Elimu ya fedha pia nimeipata, tulihudhuria mafunzo pia yalikuwa yanapatikana kwa mwisho mwingine. Pia tuliweza kuhudhuria sana na walifundisha sana kuhusu uwekaji wa akiba, uhifadhi wa kumbukumbu katika biashara na kusaidia kujua ni wapi ulikosea, ni wapi kwa kurekebisha. Kwa hiyo elimu kwa kweli sasa hivi kikubwa naweza kushukuru Mungu na elimu kwa kiwango kuhusu upande wa fedha. Na pia kumbukumbu zangu huwa ninazitunza kwa kurekodi. Kwa sababu nimefanya biashara mdogo. Kwa hiyo na rekodi tu kwenye madaftari kwamba nimeenda sokoni na mzigo wa kiasi kadhaa, nimeuza kiasi kadhaa, nimepata kiasi kadhaa, mtaji ni kiasi kadhaa na faida ni kiasi kadhaa. Maoni, cha kwanza kabisa ni mtu kuwa na utayari wa kufanya biashara. Biashara yoyote inahitaji mtu mwenyewe. Unatakiwa na utayari wa kufanya biashara. Ukishakuwa na utayari, unatakiwa utafute namna gani unaweza kufanya biashara yako kwa kutafuta masoko, kutafuta wateja, kutafuta vitu mbalimbali kama hivi. Lakini ushauri wangu mkubwa sana kwa mtu ambaye bado hajaanza biashara na anataka kuanza biashara, namshauri sana aanze biashara, kwa sababu kwanza katika kundi la wanawake tunaamini kwamba wanawake tunaweza, na mwanamke unapotoka kufanya biashara kwanza katika jamii unaheshimika. Katika familia pia unaheshimika, kwa sababu ukiwa hauna biashara, hauna kitu cha kukuingizia kipato, huwezi kuwa na maamuzi. Yaani huwezi kusema labda leo naamua kitu fulani na kikao. Kila kitu kinahitaji pesa. Kwa hiyo mimi nashauri wamama wenzangu, vijana, hata na wale ambao wana umri mkubwa, pesa haina rika, biashara haina rika. Biashara ni mtu mwenyewe kuamua. Ukiamua unaweza. Kwa upande wa mipakani, kwangu mimi sina changamoto labda nitakapokuwa zaidi kwa biashara mkubwa zaidi, ila wakati huu cha kuboresha sana, kuna malalamiko mengi sana ya wafanyabiashara wa matunda. Wanalalamika system ziko chini sana katika kusaidiwa katika kuangalia mizigo yao. Kwa hiyo unakuta mtu amebeba mzigo, unafika custom pale, unawekwa muda mrefu sana katika kukaguliwa, katika ile kuingizwa kwenye system kule unachukua muda mrefu, na changamoto wanasema kwamba ni mtandao uko chini. Kwa hiyo tungeomba serikali zote za pande mbili, Tanzania na Kenya, kama wanaweza wakalidhibiti hiyo namna kwa njia yoyote ili kusaidia wafanyabiashara kupata hasara mara kwa mara.